ni kama maisha imefika mwisho. Doka kumwena terere. When things are tough in our lives, we retreat to the character of God. Wakati kimeumana, mudu wa rotha gerelia, uleyawe gai are. How is God? Kwani Mungu wako namna gani? Mheshimiwa Mwenje, wakati kimeumana, retreat to the character of God. Wakati wana ni kwa kinya mwisho, mudu wa geragia kuririkana. Kwani how is God? Unakubuka God is good. Nasema kama we Mungu ni mwema, nitakuamini. When things are tough, we retreat to the character of God. Kwani Mungu wako namna gani? God is faithful. And God, the greatest power of God, ladies and gentlemen, is love. Hinyoni ya mune ni muna ogai ya koragu wanagu wale ni weto. Na Mungu anakupenda na anatujari. Wakati kina umana, retreat to his character. Bible inasema nikieda kumalizia. Romans 15 and verse 13. Warumi 15, mustari wa 13. Ebu sikiza, wegina kakanisa waendagi, wegine wadhika wadhomaka, ago jiri. Lakini tuko sawa, watodo toe haha. Warumi 15, mustari wa 13. Mungu watumaini, awajaze nyinyi furaha na amani katika kumuamini. Gayoleo hea na gathayo. The God, may the God of hope. May God, the source of hope, fill you with joy and peace through your faith in him. Yule Mungu abaya napeana tumaini, akajaze mawazo yenu, wafanyakazi wa Sunbeam, wale wako neighborhood, wale hawajui shule italipwa na nini, wale hawajui Red Road nitalipa rent namna gani, wale hawajui mafasi nitatoa wapi, wale unasikia umefika mwisho wako. Nimekuja kwa unyenyekevu kusema, usikufe moyo. There is a God who gives peace to the people who looks up to him. Wakati unasikia kimeumana, tirai maitho manyu kore gai, gai danoga gionde inywe. May the God of hope fill your hearts with his peace. Mungu wabaya na piana tumaini, ajaze roho zenu na amani yake. There is hope. Things can change tonight. Tuliona Nairobi hii mambo ikibadilika. Tumeona Kenya hii mambo ikibadilika. There is a God who can turn our mess into message. Ukigaru na niyori ya kulito hete. Dear ones, do not give up life. Hope, sorry. Do not give up hope. You need that kind of hope. God is always there. Mungu wako nasi in our past. Mungu wako nasi in our present. Mungu wako nasi in our future. He's with you in the good places. He's with you in the evil places. Mungu wako everywhere. And you are never alone where God is. Hope is. You are never alone. Niseme hivi na sijui kama mheshimiwa kwenye unajua. Hapa leo is mimi. 19 nilikutana my first date. Wacha niwaambie hii nikienda kumalizia. Date yangu na mume wangu, wacha niseme hiyo kwa sababu ni mlinipatia microphone na karago doga akiigue mono. Ile date yangu ya kwanza nilipata ili niweze kuoleka. Kasichana kametoka Nairobi. Na nilikuwa house girl. Nilikuwa house girl buruburu, si mnajua story yangu. And that was 1991, 1992. Nilikuwa house girl buruburu. Na tulikuwa nikimaliza mambo ya house girl, nikaanza kuzugusha guo. Hata nyinyi mlako na building mahali mnaweka. Nilikuwa napitia line hii kama nimebeba mashats. Shats nimeweka kwa hanga, nimepiga pasi vizuri. Karago hakuwa amezaliwa, usijali. Once upon a time, nilikuwa hoka kabla hujazaliwa. Kabla ujazana, unamanya ninyue mroiga. Mukadika na gatawale kuo. Nikizuguza guo hapa na shati zangu nikienda. Lakini katika kuendelea kuuza kule. Nilipewa my date ya kwanza na mume wangu. Sasa alikuwa my boyfriend, then my fiancé. Tukakutana. Tulikuwa tunakutana pale railways. Na kulikuwa na kitaa kubwa. Hakukuwa na mobile phones. I'm talking of 1993. 1994 actually. 1994 akukuwa na mobile, akukuwa kile tunapiga tunasema ndio mimi hapa ninakuja, unioni ndio mimi, akukuwa hizo. So tunakutana namna gani? Wakati tuliachana aliniambia sade ege tigeo, hiyo ege tukutane getaine kwa ile kita, kwa kisa railways. Manze nilikuja railways saa 5, aliniambia saa 6. Nikakuja saa 5 juu ya matatu nini. Nikaka saa 6, saa 7, saa 8. Gari zote zinakuja na gari umumazi huyu mbaba akuji. Yani gari zote zinakuja akuji saa 8, saa 9. Nikakasirika nikasema hata akikuja sitamuongeresha. Hebu sema he? Wewe he?
Sasa mimi nimekaa sita muongeresha, nimechoka na nimenoki. Immediately saa kidogo kidogo basi ingine katokea. Mjamaa akatoka, nikasahau nilikuwa nimekasirika. Kasahau kabisa, nikamsalimia na mzee, niume niweka hivi ati magari, nilikuwa nataka kuona kama uko serious. Yaani uko serious na nilitoka kwetu Romana inywe ni moto twaraga uru mono. Romana saa zingine wanaume. Yaani nilitoka kwetu na nimeoga na nimevaa kiatu ingine inaenda hivi na nimeshuka pieces zingine zimeanguka mpaka huku. Na niko Nairobi unaniambia nimetoka kwetu kwani siku tayari. Kwa nini nakwambia about this place? My life started here. Wakati niliitwa na Munesha kaniambia mahali nakuja kuhubiri. Nilikumbuka mahali maisha yangu ilipita. And now 29 years ago bado niko kwa the same man with so many children and I'm a grandchildren. Lakini life started here. Na mahali pale nilianza, nimezugusha mashati area hii ya Kikai. Nimeshuguza mashati, nimeuza. Kumbe Mungu alijua siku moja sitazugusha, nitashugusha neno la Mungu. Nimekuja kuambia ya kwamba, do not judge your tomorrow based on what you are going through today. Musikufe moyo siku ya leo kwa sababu ya kesho yenu iko mikononi mwa Mungu. Nikimalizia kwa heshima sana, ni kwa sababu story yangu ya house girl, story yangu kuwa hoka, iko dio nikio denyi hagia, nikio gira gare mwegenyi hia, dio sazi gine doraga adelaga neko menya. Mungu aweza kukutoa bali jameni akikuelekeza mahali. Usikufe moyo kwa yale unapitia siku ya leo. Roshioro waku, kesho yako, iko mikononi mwa Mungu. Na hali ya hii kagio, hali ya hii kagio, hali ya hii kagio. Mahali inarushwa, sio mahali inaguka. Where it is thrown, it is not where it falls. Mtu mmoja kafika mwisho wake, kama vile our brothers, our sisters, our parents, watoto wetu walifika mwisho. Hearing the story inafanya tusikie machozi. Mtu mmoja kafika mwisho kama vile hawa watu wetu wamefika mwisho. Na alikuwa na mpeda God, akaomba usiku yake yote. Lakini kukikaribia kama asubuhi, na munisikize vema na malizia, kukikaribia asubuhi akamwambia God, if you are there, speak to me. Gayoko rowe kuo, kama Mungu uko wewe, nena nami. I have been there. Nishawaifika hapo mimi nikaambia Mungu, Gayoko Roma wekuwa, speak to me. Na ninajua watu wengi sana hapa mshawaipitia mambo mazito mpaka mnaambia Mungu, Gayoko Roma wegai, kama wewe ni Mungu, speak to my spirit. Ladies and gentlemen, huyu mwanaume akaambia Mungu, kama wewe ni Mungu, speak to me. A story is given. Na nitapeana vile tu ile story iliandikwa, ya kwamba yule mwanaume alisikia voice. Wagojiri, how true are you? Ni ndio ore joy ni aterere. It is very inspirational. It could be true, it could be a story. Lakini roho wa Mungu anaongea. Mwanaume amefika mwisho wake. Anaangalia jamii yake amefika mwisho. Anaangalia biashara amefika mwisho. Anaangalia nyuma amefika mwisho. Anaangalia mbele amefika mwisho. Akamwambia Mungu, kama Mungu wewe ni Mungu ishivyo milele, nena nami. Kanami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi. Nili peke yangu kana. Akasikia sauti inamwambia, be aware that I am God. Ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Akaangalia haoni ni nani anaongea. And another voice ikasema tena, be aware, I am God. I will take you through an understanding of who I am. Nitakupeleka kwa kasafari uweze kuelewa mimi ni nani. Mwanaume akasema, kama ni Mungu nena nami. Akasikia sauti na muambia, when you are at your last, wakati umefika mwisho wako. Akaambiwa, fanya kidole hivi. Akafanya hivi ya kwanza hivi, akamwambia kidole ya kwanza, quit worrying, wacha kukaa kama unaogopa, unastuka. Akasikia sauti inamwambia, life has dealt you a blow and all you do is sit and worry. Have you forgotten that I am your God?
Umeketi na uko na shida, unasikia mawazo mingi na umekufa moyo. Don't you know I am your God? Hujui mimi ni Mungu wako? Akasema nimesikia. Kama wewe ni Mungu, speak to me. Akasikia kitu ya pili, akaambiwa weka kidole ya pili. Akaweka ya pili. Akaambiwa after quitting worrying, now put it on the list. Weka kwa list. Akauliza list gani? Kawaambiwa, akasikia sauti inamwambia weka kalamu karatasi mahali, andika list ya ile mambo unataka. Akachukua kalamu. Huyu ni mtu, ni sauti tu anasikia. Akaanza kuweka list. Pesa ndio hiyo sina, nyumba sijalipa, building ndio hiyo, Nairobi ndio hiyo, mambo inaendelea hivyo, serikali hatujui kutakuwa namna gani, waheshimiwa ndio hao, sijui mambo iko namna gani, iko hivi. Akaambiwa na Mungu, even before uandike yale yote, I knew, because I am all knowing. Mungu akamwambia, unapoamuka kila asubuhi, kumbuka ya kwamba, I am all knowing. Mimi ninajua mambo yote. Ugai, Mungu anajua mambo yote. Mambo ya tatu akaambiwa, write this. Kidole ya tatu, trust me, Jehoke. Once you have given your burdens to me, wakati mumepeana shida zenu kwangu, wakati mumepeana shida, building dio ile, kazi dio ile, Nairobi dio hii, jamii dizo hizi, wagonjwa dio hawa, maradhi dio hawa, loan dizo hizi, wakati tumetaja zote mbele za Mungu, Mungu akamwambia namba tatu, trust me. How do we trust God when we don't see, when we cannot understand? You just see, uanze kurudisha mawazo yako. Uanze kufikiria kile unajua about God. What do you do when you don't know what to do? Mazia kataya. Mudu weka katerili ya toyo liyeguweka. Wakati hujui kile utafanya, utafanya namna gani. Anza kufanya kile unajua. Kitu gani? Najua kuna Mungu. Najua ananipenda. Najua ni mwaminifu. Najua ni mwema. Najua yeye ni Mungu. Halafu unaweka kawibo ya kukutia moyo. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, sikataya lalala. Katika safari yangu tatembea na wewe. Iba pamoja, pamoja na wewe. Jehova pamoja na wewe. Nairobi hii Jehova, katika heni safari yangu tatembe bila mume wa watoto wangu. Jehova pamoja na bila stock nitafanya namna gani? Pamoja Jehova nawe kwa hii safari, Mungu wa miungu, katika esa kaya la baboza endelele bozi kaya la tatembe. When you don't know what to do, do what you know best. Weka kawimbo ya kukutia moyo. Najua siku hizi watu wanaamuka na mnaanza kusikiza nyimbo za kuwapoteza. Watu wanaamuka na wanaanza na simu na kufuata mambo yenye inatokelezea ya kuwapoteza. Lakini ukiamuka asubuhi unaweka wimbo kama ule, ama ikineneza na hija, you put a song, wimbo yenye itakutia moyo. Watu wengi wanafika mwisho wao kwa sababu ya kile wanasikia. Because what you hear will form you. What you fear here will keep you. What you hear will destroy you. What you hear, guard what you hear. Mujue mambo ya God, kushikilia kile unasikianga. Kile unasikia chaweza kukumaliza uishe. Kile unasikia chaweza kukusimamisha katikati ya dhoruba. Nairobians, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, God what you hear. God what you hear. Ukigamuka tunasikia Nairobi kunaendelea hivi, uko kwa TV ukisema haya he, haya he, he, masaa tano. Achana na yale, weka kawimbo. Unaanza kusema pamoja Jehova pamoja, pamoja na wewe. Na mazoka endelelebo za safari yangu tatembea na wewe.
mambo si matatu, mambo ilikuwa gapi, mambo ilikuwa kumi na ninamalizia. Kwanza aliambiwa ya kwanza quit worrying, ya pili akaambiwa put it on the list, ya tatu akaambiwa trust me Jehokeni, ya nne akaambiwa leave it alone. Wakati umetoa mambo yote umemwambia Mungu take over, tika kogie karege. By worrying hatuwezi jiongeza siku ingine. Huwezi pata pesa imekugoja kwa kustuka. Lakini kila siku ambia Mungu, Jehovah nilikupatia yote. Number 4 akaambiwa leave it alone. Number 5 akaambiwa keep talking to me. Anasikia sauti, jaragelia. Leo toteraga neke kumwareria kaigema. Netorekanera nake ndiguendaga. So many people wanaamuka and they don't talk to God. Watu wengine wanafikiria wale ambao ni wahubiri. Mimi nimehubiri Nairobi hii, nimewaambia kabla mheshimiwa kuzaliwa. Nimehubiri. Nimehubiri mimi kitambo hata Karago kuzaliwa. Nilianza nikiwa kasichana kadogo 5 years. Nilikuwa naingia kwa church na huko kwetu. Kule sisi tulikuwa tunakaa bila viatu. Na nyinyi mlikuwa mnakaa na viatu. Sisi tulikuwa tunakaa bila viatu. Mimi nilivaa kiatu ya kwanza size 7. Na mpaka wa leo kitaka kunibaia kiatu ni size 7. Wengine tumetoka bali. Tunapenda God na roho zetu zote. Tumetoka bali. Yaani unavaa hairpiece, unakaa na hairpiece miezi 7. Kwa kichwa. Sasa huko tulikuwa tunatoka miezi 5. Nilikuwa naendelea kuomba tu kutoka kule. Mungu alinishikilia kutoka kule bali. Na tulifundishwa ya kwamba ukiamuka asubuhi, talk to God. Sio wahubiri wanaambiwa ongea na Mungu. Najua siku hizi tunaangaliaga wahubiri ni kwa kama preachers wanaishi heaven. Hatuishi heaven. Ukilipa rent ninalipa. Ukiweka gari fuel ninafuel. Ukilipa fees nalipa. Ukipita Nairobi kukibia na mimi nakibia. We don't live in heaven. Tuko hapa kama wengine. Wakati Mungu anasema talk to me, number 6. Kila mmoja wetu, you know humility, ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, ukiamuka asubuhi, kumbuka kumwambia Mungu, Mungu asante niko hai, nimeenda shughuli zangu, twende na wewe. Sio lazima uombe mabilefu kama ya wangojiri. Wangojiri Sunday morning, this woman anaomba kwa kameme radio for 4 hours. Masaa gokonia. Na haja sema eme, nadrathira sito maodo makuga. Sio lazima uombe maobilefu. Na nilikuwa naambia mheshimiwa mwenje hivo. Mheshimiwa mwenje anamuka, anaoga, anaobaga akieda. Teka iti daniye nanie. Na nisawa tu. Nikamwambia ni sawa. Lakini mheshimiwa mwenje sikiza. Mungu mwenye alikufanya MP kama babako. Ni vema ukiamuka asubuhi unasema, si mimi Mungu umeona tu nikiwa kijana hivi nikuwe mimi. Nipe nguvu ya kuendelea, niongoze. You know why mheshimiwa? Proud people don't pray. Proud people don't give thanks. Wanafikiria ni wao. Lakini sisi we are not proud people. Tunapoamuka asubuhi, tunamwambia Jehovah, kukua hai ni wewe. Kuvaa ni wewe. Kukunywa maji ni wewe. Kwenda Nairobi na kurudi ni wewe. Umesikia vile Karangu amefanya turie hapa. Ate ametoa hata kile alikuwa nacho mfuko akikumbuka. Aliambiwa na watoto wake, Daddy, leo uniletee ABCD. Aka imagine akienda akose kurudi. Kuwa hai ni muujiza. Ukiamuka asubuhi, remember fellow Kenyans to tell God thank you. Na Biblia inatuambia tuombe serikali. Wengine wanasema, "Hey, I cannot pray for the president." Hatuombiagi president tumsaidie. Hatuombiagi hawa tuwasaidie. Biblia inasema kwa 1 Timothy ya kwamba wakati tunaombea viongozi tunakaa kwa amani. Ndike muhoera daka. Hapana, tunawaombea. Sisi tukiwaombea tunakaa kwa amani. Amani sio kuwasaidia. Sikiwera kwenyanea vye korea gozie. Apana muombe. Uki muombe unakaa kwa amani. Back to the story. Wake up every morning. Remember kumwambia Mungu asanti niko hai. Tuko na bagapi. Leave it alone. Talk to me. Number 6. Have faith. Akasikia sauti na mwambia kuwa na imani. What a faith. Faith ni kuona ile kitu umesema imefanyika. Nimekuja kuambia wana Sunbeam. Ladies and gentlemen, wonderful ladies and gentlemen. Fellow Kenyans, kila asubuhi kuwa na kaimani. Ya kwamba kunaye Mungu atakupeleka na akurudishe. And now the other one, share. Be sharing the little that you have. Nimefurahi kuona vile tumeshare. Share the joy. Life inakuaga better when people share. Life inakuwa better. Mimi nililipa kuleta hizi na hawa wengine ni make sure wamerudi. Life is better when we share. Ni vema kile umebarikiwa nako ukagayaga. Na mkienda makanisa mkahodha. Tutaidhagia hujia. Husaidi muhubiri. Ni wewe unajisaidia. Because what you give doesn't die.
Anything you give to God, it doesn't die. It comes back to you. A story for another day. Harafu ya mwisho tukimalizia, be kind. Be mutu generous. Kama vile tumefunga biashara, tuje kulia na hao analia. We are generous. Kama vile tumejitolea, we are generous. Finally, akaambiwa number 10. Voice ikamwambia, love yourself. As much as I love you, you can, how can you not love yourself? Watu wengi wanajiangalia vile walikosa kusema, kusoma, they hate themselves. Watu wengi wanajiangalia ukikaa na watu wamesoma wanasema, hey, sasa niko kwa degree ya tatu. Ukikumbuka ulipata mimba ukiwa class 8, unajichukia. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, you are not prisoners of your past. Haijarishi ulikuwa unafanya nini kitambo. Heza kataya. Nilikuwa house girl, today I'm not. Leo ni mimi naajiri watu. We are not prisoners of our... Ile kitu yote ulifanya kitambo. Kijana mwingine alikuja kuniona na niambia mimi atasiedagi yeshagi. Nini? Sasa msichana mwingine alikuwa December. Ati anakuja kunitembelea tu hivi alafu anajiralisha kwangu. Saa ikifaa usimi nilistukia tu asubuhi kumeenda vile kulienda. Alafu namna gani? Ako na mimba na mimi sioi. Mimi sina mimi sitaki kupata mke. Na mtoto akazaliwa. Wakati you may mess in life, don't stay there. Keep moving. Mungu hayuko idle. Ati anakaa tu akiangalia wewe kiliona, nona. It is the devil. Satan ndiye anafanyaga hivyo. Satan anakumbusha mheshimiwa kwenye ulifanya hivi, ulisimailia msichana huyu. Wewe ulifanya hivi. Satan ndiye anatuangalianga kuangalia kitu tulifanya. God is a busy gentleman. Busy doing what? Loving us. Watu wengi wamekaa Nairobi hii. Wanajichukia wenyewe hawajipendi kwa sababu unaangalia kastoko yako ni ya 100. Unacompare stoko ya mtu wa 1 million. Unaangalia maisha yako unajichukia. Love yourself. Niliambia mjenzi mmoja hivyo Sunday. Nikiwa kwa studio Sunday morning mheshimiwa, I know you listen to me. Msichana ananiandikia message, 23 year old girl. Kajenzi, alikuwa kamepanga kwenda maandamano lakini kakagojeka tu boni ni she's an orphan. Akaniandikia kaniambia wagojiri huwa unasaidia watu wengine. Si leo ukumbuke tu jenzi. Nikamuliza ni nini? Call me. Nikapigia kasana kako hospitali kamefanywa operation ya intestines, amekatwa intestines, kamegojeka kamewekwa kwa hospitali juu hakuna bill. Hakuna pesa ya bill. 500,000. Kakaniambia simu nisaidie mwenye iko. Watu wetu na kwetu hakuna nguvu. Kakuuliza uko wapi sahi? Hospitali wapi? Nikafuata, nikapiga, nikaangalia mambo yote, nikaona ni sawa. Nikaambia kama vile Karago tunafanyanga na yeye. I told my listeners Kameme, I need 500,000 now. Nikwambia within 20 minutes nilikuwa na the 500,000. Nikalipia kajenzi. Kajenzi nikakaambia Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Usijichukie. Ati watu wanachukia majenzi. Nani anachukia? They are our children. Mimi watoto wangu wote ni majenzi. How can we hate our own children? How can we hate? Si tunasimama, we pray for them. Na wakitenda mabaya, we repent on their behalf. Ile mambo imefanyika huku sio majenzi, ni wakora. Sema washindwe. Ishindwe kabisa ni wakola. Ladies and gentlemen, do not hate yourself because of your past. Do not hate yourself because of what you are going through. Mungu anakujali, Mungu anakupenda. Ningetaka tuinamishe nyuso zetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Utukuzwe na uhimidiwe milele Jehova, ni kwa sababu umetuweka hai. Utukuzwe na uhimidiwe Mungu wa miungu, ni kwa sababu umetubariki. Asanti kwa neno lako. Umetuambia ya kwamba tuwe na tumaini na tusiwe watu wa kuogofya, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tumeungama siku ya leo kuomba na wale ambao wanaomboleza na hawa biashara zao zilichomwa Jehova. Kama hawana tumaini, umenena nao siku ya leo wapate tumaini, wakutumainie na wakupende. Wewe ni Mungu mwaminifu. Na kama vile Mungu ishivyo milele, tuatubu mbele zako. Fellow Kenyans, can we repent before God? The beginning of every great thing that God does is forgiveness. The beginning of miraculous is forgiveness. Omba pamoja nami, sema Jehova. Hata kama ujawai omba, omba tu leo, sema Jehova. Inua mkono, sema Jehova, nisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu. Kuanzia saa hii, unirehemu, urehemu jamii yangu, biashara yangu, maisha yangu, Nairobi hii, Kenya hii,
serikali yetu, maana wewe ni mwaminifu. Amen. Mungu umesikia maombi. Wewe ni mwaminifu. Thank you, ni gutuonia kuhoya. Wewe ni Mungu mkuu. Tuatangaza amani in the government. Na mkono wako kwa serikali. Wakakujue. Wakakupende the presidency. Tuaomba muongozo wa Roho Mtakatifu in the presidency. Tuaomba nguvu zako in the presidency. Wewe Mungu katawale. Maana unaweza yote. Tuaombea judiciary. Ya kwamba from the chief justice. Kwa wale wote in the judiciary. They will not sell justice. Ya kwamba kutakuwa na justice. Na neema yako itatutosha. Mungu penetrate by your power in our second arm of the government to the glory of your name. Mungu tuombea registrar viongozi wetu wote Jehovah, that they may honor you, walk in the fear of God. The governors, the deputy governor, starting with Nairobi Governor Sakaja, neema and the wisdom of God. The deputy governor Mheshimiwa Moshiri, Mungu, every governor and deputy governor, the wisdom of God, the grace of God. The senators led by our Senator Sifuna, neema yako, your wisdom, your guidance, katika jina la Yesu. Tuombea women reps all over the Kenya. Watukianza na women rep wetu Jehovah. Ya kwamba God, you honor her. Pasalis, you lead her. Wakuogope na wakuheshimu. Uwashikirie, wewe ni muaminifu. Tuombea MPs wote Jehovah. Tukianzia na wale tukona wao Nairobi hii. Mheshimiwa Mwago, Mheshimiwa Mwenje Jehovah. Mungu wa miungu, neema yako. Kwa taifa letu wakakuheshimu. Wakakupe. Wakaenda kwa kunyenyekevu katika jina la Yesu. Tuombea MCA is led by MCA Kwenya mahala hapa. Na wote katika Kenya hii, matuweke ya gogo wetigira. May they walk in humility, in the fear of God. Washughulikia wa Kenya kutoka roho zao. Nawe Mungu mkono wako we juu yao. Tuombea Jehovah the chiefs, sub chiefs. Tuombea Jehovah county commissioners. Tuombea askari wote Jehovah. The cabinet secretaries, the prime secretaries, oh God, viongozi wao, wale wanasaidiana kazi, awa OCPD na serikali yote, ulinzi wetu Nairobi hii, ulinzi Kenya. Mungu, zigira Kenya na damu ya Yesu. Mungu, linda taifa la Kenya, zigira Kenya, pigania Kenya, tuhifadhi, hifadhi jamii za Kenya, hifadhi biashara zetu, hifadhi watoto wetu. Ni kwa sababu unaweza. Na kuanzia leo, wale wote mnafanya kazi Sunbeam, kaidresi mameni, wale mnafanya kazi Sunbeam, simameni. Nikitaka uchukue kando yako. Tumalizie pale. Where are the candles? Madam Rosemary, ukuje uniambie wapi. Siko wapi. The candles and then the balloons as well. Bwana usehemu yangu. Rafiki yangu wewe. Katika. Wengine mkuje mkue na mimi pia. Especially led by these great ladies. Thank you. Wengine wakuja hapa. Mheshimiwa, wapi chairman? Chairman mko wapi? Wewe pamoja, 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 na wewe, pamoja.